Na hii jaba ya leo imeshika mbana. Jana tena. Mimi nakwambia jana mimi sio tangi. Jana kuna nini? Mimi sio tangi, lakini jana niliota. Ala, kwa tena. Uliota? Jana niliota nikiwa gari. Ati ukiwa gari? Mimi nikiwa gari. Mimi najua uelewi. Ai buda, ukakuwa gari. Mzee nilikuwa nilikuwa na guruma, kuguruma. Nilikuwa na guruma bwana anapitia huko kwa rodi. Mimi huyo Nairobi ndani. Hata kuguruma. Mimi nilikuwa na abiria tu wakiwa hapo ndani. Abiria tena. Ndani yangu bwana. Alafu sasa ikaendaje? Si mimi nilikuwa gari. Oja kidogo. Buda, kuna mkuzo wangu bana amebuy bike na tantum base. Gani tena? Na sinyatum battle. Haya. Bike na tantum base. Diga bana. Eti base? Base bana. Bike to base. Una sinyatum battle na change to base. Bike bana. Na hiyo ni ya mabazu. Nakuambia mtaa kukaliki jo. Bike inatisha na tantum base. We? Hii inaweza kuwa ni hatari. Noma mbaya. Enyewe lakini acha hizo kwanza. Boski nimeamua kubaki kigari hivi bana. Gari tena. Sijui ni V8 ni Kiprado ama ni Probox ama ni bike Uber. Ati bike Uber, hiyo ndo gani sasa? Uber kale kanatoshana na wheelbarrow. Kale Ala? Uelewi? Kwani uelewi? Kale kadogo, kale... Buda, unanipima nini?